Muciĩ munene wa Nairobi na twi kwa mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga. Aingĩ nĩ mamunanagia makamwĩta baba, nĩ kũrĩ mamwĩtaga mutongoria Jamba, nĩ kũrĩ mamwĩtaga Jacom, nĩ kũrĩ mamwĩtaga ithe wa Fidel, na tukĩrĩ gũkũ nĩ tũgũkorwo tukĩaria maũndũ maingĩ megiĩ bũrũri, tũrore ndeto cia BBI. Na ndirĩ wika mwena-inĩ wakwa wa ũrĩo ndĩna mũndũ wĩtagwo Nyox Wakata mwena ũyũ. Mwena wakwa wa ũmotho ndĩna Governor 049 Rangi wa Mbeca Kamau wa Kang'ethe, na nĩtũgũkaribithia mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga nigetha agĩtũnyite ũgeni. Karibu sana Mheshimiwa Raila Odinga, chukua fursa hii uwasalimie wasikilizaji na watazamaji wa Inooro FM na Inooro TV. Kwanza andu wa Mlima Kenya, Muriega rengi. Nina furaha kukaribisha Inooro kwangu hapa katika kikao changu ya Karen, na nataka mjihisi mko nyumbani. Asante sana. Ndio. Asante, tunashukuru sana. Labda tukiingia katika maswali ambayo tulikuwa tumeandaa siku ya leo, nataka tu kuangalia vile nchi ilivyo kwa wakati huu. Tumetoka wakati wa COVID, umekuwa wakati mzito, na Wakenya bado wanahisi kwamba maisha yamekuwa magumu. Labda kama kiongozi ambaye pia amekuwa katika mambo ambayo imekuwa yakiendelea, tumekaa vipi wakati huu haswa? Naweza kusema Kenya tumetoka mahali mbaya sana. Mwaka jana ilikuwa ni mwaka ya dhiki, kwa sababu hakuna mtu alitarajia ati shetani itaruka kutoka mbinguni wakati mwaka ilipoanza. Lakini ilikuja ghafla. Hakuna mtu ambaye alikuwa amejitayarisha kwamba corona itakuja. Lakini ilipofika, tukawa sasa na vizuizi ambazo zimewekwa na serikali, watu hawawezi kutembeana, kutoka nje ikawa ni ngumu, kazi ikadidimia, na ikaleta shida mingi. Kwanza imeleta vifo, pili ikaleta ufukara, kwa sababu watu wengi wakakosa kazi, wakasimamisha kazi, watu wafanya biashara, na ikaleta shida mingi sana. Shule zikafungwa, watoto waende shuleni, wako nyumbani, wengine wamepata mimba, watoto wasichana, wavulana wanaingia kwa mambo ambayo sio sawa. Uchumi ikaporomoka, kwa shida sana kiuchumi. Ya yote yamekuja kwa sababu haya. Lakini sasa tumeingia kwa mwaka mpya, na tuna matumaini kwamba tutaweza kumudu shida ambayo tulikuwa nazo. Vile unavyojua sasa, dawa inaonekana inapatikana ya kuchanja watu. Labda mwaka huu haitakuwa mbaya zaidi kama mwaka jana. Kwa hivyo tuna matarajio ya kwamba baada ya dhiki tutaweza kupata faraja. Ndio. Asante sana Mheshimiwa Odinga. Hebu labda tuanze pale kwa salamu, pale kwa handshake, ambapo ulimnyoshea mkono Rais Uhuru Kenyatta, na yeye pia akakupatia mkono wake. Na tangu wakati huo nchi kidogo ikawa kuna amani. Lakini mahali ambapo hatukuwa huko nyuma, labda mlikubaliana mambo gani ya handshake? Na je, kuna 2022 kwa handshake? Unajua saa nyingine mimi na Uhuru tunaitana ndugu. Ndio. Na watu wengi wajui imetokana wapi. Lakini hiyo haikutokana na handshake hii. Hiyo hata wakati mimi nilikuwa waziri mkuu, alikuwa ananiita mimi ndugu. Nilikuwa naita yeye ndugu, kwa sababu ya rafiki ambaye imekuwa kwa baina ya wazazi wetu, Jaramogi na Kenyatta. Walikutana mara ya kwanza mwaka 52 kama Kenyatta alikuja huko Kisumu. Na wakawa marafiki. Ndio sababu Jaramogi alipigania kuachiliwa kwa Kenyatta kutoka kwa jela. Wamekuwa marafiki hata wakati alikuwa kizuizini. Jaramogi alikuwa na jamii ya Kenyatta hapa. Mama mwingine anaweza kueleza haya maneno yote. Kwa hivyo
sio sababu ya hii handshake. Lakini vile navyojua tulipambana kisiasa 2013 na 2017. Ndio. Hii 2017 ndio sasa ileta mambo mengi. Manake tulienda mahakamani na mahakama ikafuatilia mbali uchaguzi. Wakaamua kuwe na marudiano, lakini tukaweka masharti kwa tume ya uchaguzi. Walipokataa kutimiza, ndio tukasusia, au wakaenda peke yao. Kisha wakaenda huko wakaenda Kasarani. Lakini sasa sisi tukaanza kususia bidhaa, kwa mfano kampuni ya Safaricom, Bidco, Brookside na kadhalika. Alafu watu wetu kaanza kufanya maandamano. Chuki katoka mingi sana, watu kaanza wanapigana, watu wanakufa na kadhalika. Nakumbuka wakati mwingine tulikuwa tumebeba jeneza 37 tukipeleka huku Ligi Ndogo. Watu ambao waliwawa, wengine walipigwa risasi na kadhalika. Sasa walipoenda huku Kasarani na sisi tukaenda baadaye Uhuru Park. Kwa sasa nchi ilikuwa imegawanyana mara mbili. Wengine wetu wakasema tutangaze sasa uhuru wetu, tuanze kuchukua ushuru kutoka kwa watu, tuendeze mambo yetu. Nachukue mapicha yote ya rais, tuyarundike mahali, tuyachome. Lakini mimi nikaona tukiendelea njia hiyo tutapeleka Kenya njia ya Somali, nchi itakuja itasambaratika. Nao kwa upande mwingine wafuasi wa Uhuru wakamweleza ati Raila ameazini, inaitwa treason kwa kimombo. Tumshike, tumshtaki na treason, tumpeleke kamiti tunyonge. Na vile vile akaona hiyo italeta shida mingi. Hiyo ni sababu tukakutana na tukaongea kwa muda mrefu zaidi. Baadaye tukakubaliana njia ya kutatua shida ambayo imekumba nchi yetu. Na tulihitaji vitu 9. Tukaweka mawakili, yeye akaleta yule wakili Bwana Kimani, na mimi nikaleta Paul Mwangi. Na wakaketi chini wakaandika. Kisha tukaweka sahihi. Na ndio tukaenda sasa huku katika jengo ya ofisi ya rais. Na tukaisoma. Ndio. Kisha tukasalimiana. Hiyo kawa ndio msingi. Baadaye tukaunda ile ni jopo kazi ambaye yeye alichukua watu 7 na mimi nikaleta watu 7, watu wa 14, kuzuru taifa na kupata maoni ya wa Kenya juu ya yale maneno ambayo tulikuwa tumekubaliana. Wakachukua karibu mwaka moja kufanya hivyo. Wakaleta ripoti ya kwanza. Hii ripoti ya kwanza ilipoletwa, tukaanza sasa kutafuta sasa vile Wakenya wanafikiria juu ya hiyo ripoti. Hii ndio tukaanza ni reggae. Tukaleta reggae. Tukazuru reggae kaanza. Alafu sasa kabla tujamaliza reggae ilikuwa imebaki mkutano 2, Nakuru na Nairobi. Ndio hii shetani kaanguka COVID. Na tukapeleka reggae kwa half time. Sasa baadaye watu wametoa maoni yao, hata wale ambao hatukuwafikia wakaleta maoni yao, na ripoti ikaandikwa ya mwisho. Hiyo vile vile tumepeleka Bomas. Alafu sasa hiyo sasa ndio ni BBI sasa ambayo tuko nayo wakati huu.
Ndio. Na wakati ndio ushike mkono wake na ashike mkono wako ndio mfanye handshake, labda kuna ushawishi kutoka nje ya nchi? Fanya handshake, watu wengi walifurahia. Ile tension ambayo ilikuwa imezidi katika nchi ikapunguka. Ni kama ile mpira ambayo imetobolewa, utulivu ikarudi katika taifa letu. Ikawa serikali inaweza kufanya kazi yake bila shida yoyote. Na mimi nikamwambia yeye sasa wafanye kazi ya serikali na mimi nikishughulikia mambo ya BBI. Ndio. Na hatukukubaliana na yeye juu ya mambo yote ya 2022. Ati tutafanya namna gani? Tulisema kwanza tunataka tumalize hii mambo ya BBI ili tuweke msingi ya kuunganisha Kenya. Na kibili unavyojua, waanzilishi wa taifa letu walikuwa na ndoto ambayo inaitwa ndoto ya Kenya. Na hiyo ndoto unapata katika wimbo wetu wa taifa. Stanza ya kwanza nasema, Mungu ibariki nchi yetu ya Kenya, haki iwe ngao na mlinzi, tukae na umoja, amani na uhuru, alafu raha tupate na ustawi. Okay? Hiyo ndio ndoto ya Kenya. Kwanza, nchi ambayo inamcha Mungu. Pili, nchi ya kidemokrasia. Na haki hawezi kuwa ngao na mlinzi kama hakuna haki, hakuna demokrasia. Ndio. Alafu tukae na undugu, amani na uhuru. Yani hakuna ubaguzi ya kikabila, hakuna ubaguzi ya kijinsia, ndio, hakuna ubaguzi ya kidini, ya kirangi na kadhalika. Alafu amani. Na amani sio ati kutokuwa na vita. Manake mtu ambaye ana njaa hana amani. Ndio. Mtu ambaye ana njaa ana hasira. Alafu raha tupate na ustawi. Mtu ambaye ana raha ni mtu ambaye ana ametimiza mahitaji yake. Na ustawi ni nchi ambayo imeendelea. Hiyo ndio ndoto ya waanzilishi wa taifa letu. Na tukasema tunataka tufanye. Haya, kabla ya kumpisha mwenzangu, langu la mwisho labda kwa saa hii, tayari kaunti ya Siaya MCS huko tunasikia umepitisha ripoti ya BBI. Mtu atashangaa kwa haraka namna gani? Wamepitisha kwa hiari yao ama labda umechangia ndio wapitishe kwa haraka hivyo? Unajua, kila watu wako na njia yao ya kufanya kazi. Ndio. Na kuna hamu sana ya kumaliza hii kazi. Na watu wa Siaya, kwa mfano, ile mkutano tulikuwa naye juzi hapa, tulikuwa na mkutano na ma MCS kutoka pembe za Kenya yote. Lakini Siaya hawakukuja. Siaya, Vihiga, Kakamega, Mombasa na Kilifi hawakukuja. Sio kwamba hawakutaka kuja, lakini walikuwa kufanya kazi. Siku hiyo tulikuwa hiyo mkutano, wao walikuwa wanafanya public hearing. Manake walipopata hiyo barua kutoka kwa IBC, walichapisha mara moja. Alafu wakasema watafanya hearing siku ya Jumanne. Kwa siku ya Jumanne walikuwa wanafanya public hearing Siaya. Alafu baada ya haya sasa, jana wakapeleka kwa bunge na wakapitisha. Walikuwa wanataka wawe number 1. Kwa hivyo sasa wamefungua njia sasa ya kwa kaunti zingine.
tunatarajia tutapata makaunti 24 kabla ya mwisho wa mwezi huu, na alafu basi iende katika kiwango kingine. Asante sana. Tutarudi tu mahali ambapo mwenzangu amemalizia katika handshake. Wakati mliposalimiana na kiongozi wa nchi Rais Uhuru Kenyatta, kulikuwa na kelele, watu wakisema basi mambo yetu chama Jubilee kuisha. Wakati kiongozi Raila Odinga ameingia mahali, mambo yetu kuisha. Na pia umegusia swala la ubaguzi. Salamu zilikuwa za kuleta Wakenya wote pamoja. Kwa hii handshake inaonekana kana kwamba ni wewe na Rais Uhuru Kenyatta. Kuna naibu wa rais ambaye pia amekuwa akiongea akiwa nikana kwamba ako nje, na tulimuona kule Bomas akisema kwamba mapendekezo yake hayakuhusishwa katika ripoti. Labda unaweza kuzungumzia haya mambo mawili. Kwanza, tulipokuwa tunaweka sahihi hii mkataba, tulikuwa katika ofisi ya rais kule Harambee Avenue. Tulikuwa katika room sisi wawili. Wale mawakili waliletea sisi hiyo document. Wakatuachia hapo, tukasoma, yeye amesoma na nimesoma, tukasema sawa, tukaweka sahihi. Yeye mwenyewe akachukua simu saa hiyo akapiga makamu yake, wakaongea, mimi nikisikia. Akamweleza ati ukiona mimi na Raila tunatoa statement, usiwe na wasiwasi, nitakueleza zaidi. Mimi nikachukua simu yangu, nikampigia Kalonzo, nikampata mteja, nikampigia Musalia Mudavadi, nikamkuta ako kwa kiwanja ya ndege anaenda Mombasa, nikaongea na yeye. Nikamweleza kwamba ukimpata Kalonzo na mwambie kwamba ukiniona mimi niko na Uhuru, usiwe na wasiwasi, manake tuko na mkutano siku ya Jumatatu huko Stony Earth. Na nitakuja kuwaeleza yale ambayo sisi tumefanya. Kwa hivyo sio haki kusema kwamba alikuwa kwa giza ati hakusurutishwa. Yeye mwenyewe alikuwa ndani. Hata wakati hiyo tume, hiyo jopo kazi inaundwa, vile Uhuru alisema, alimwambia yeye, na yeye mwenyewe akapendekeza watu 3. Uhuru aliteua watu 4, yeye ameteua watu 3, hiyo jopo kazi ambayo ilikuwa ni watu yake. Kwa hivyo na hiyo jopo kazi ilikuwa inafanya kazi, hata sisi tulikuwa hatuarifiwi, walikuwa wanafanya kazi kivyao. Okay, lakini kila mtu alikuwa anaitwa aende atoe maoni yake. Hata yeye mwenyewe aliambiwa aende atoe maoni yake. Na hakuenda, hakutoa maoni yake kwa hiyo bila hiyo jopo. Lakini wale watu wake ambao wanapiga kelele wakina Mdhama na nini, walitoa maoni yao. Huku galea ile Mdhama ndiye alisema ati nataka hii mambo ya rais izunguke, isiwe zinakuwa katika kabila moja peke yake. Hiyo ni statement ya bwana Mdhama mwenyewe mbele ya hiyo jopo kazi. Tunajua kwamba kuna rafiki katika taifa letu. Hakuna mtu ambaye hajashauriwa katika hii mjadala ambayo imekuwako wakati huo tangu tuunde hiyo jopo kazi mpaka imalize kazi. Na hiyo wongo wanasema tena ati sisi ati tumezuia serikali kufanya kazi yake. Hiyo team ya watu 14 walikuwa wanafanya kazi yao bila kelele. Walikuwa ni town halls, yani wanakwenda kwa jumba, wanakaa na watu, wanauliza watu maoni yao. Haijazuia serikali ya Jubilee kufanya kazi yake. Wale wengine wanaanza kusema tio tangu handshake
Jubilee ilikuwa hawezi kufanya kazi. Sisi tumezuia Jubilee kufanya kazi wapi? Hakuna mahali sisi tumeingia kwa serikali. Serikali inafanya kazi yake inavyotaka, wanakuwa na mkutano yao ya baraza ya mawaziri. Sisi hatuendi huko. Hakuna mwanachama wa ODM hata mmoja ambaye ni waziri katika serikali ya Jubilee. Kwa hivyo ni upuzi kusema ati ODM ndio imezuia Jubilee kufanya kazi yake. Ati msimu ya kwanza ati 2013 2017 walifanya kazi kubwa, lakini sasa mara hii wamezuiliwa kwa sababu handshake hajazuia kwa kufanya kazi. Ukweli ni kwamba tangu handshake jamaa wamezidi kuanza kutoa matusi, wamewacha Uhuru nafanya kazi peke yake. Makamu yake anafanya kampeni ya 2022. Na sisi alianza kufanya kampeni 2022 2017. Na sisi tumezidi kusema kwamba atuongee juu ya 2022, itakuja na itapita. Na kwa hivyo excuse isiletwe kusema ati handshake imezuia serikali kufanya kazi yake. Uhuru amezidi kufanya kazi yake kama rais, lakini makamu yake amezidi kumandamini. Ya BBI labda ufafanue zaidi. Umesema ni ya kuhusisha kila mtu ahusishwe, lakini kama nilivyosema hapo awali ni kana kwamba ni wewe na Uhuru. Ruto ni kama hajahusishwa. Sasa itawezaje kuwashikanisha Wakenya wote na wa viongozi watatu hawezi kushikana BBI? Tunasema hakuna mtu ambaye hajahusishwa. Vile niliwaambia wewe, katika hiyo tume ya hiyo jopo kazi ya watu 14, Uhuru waliteua 7, mimi niliteua 7. Miongoni ya yale 7 ya Uhuru, 3 waliteuliwa na Ruto. Kwa mfano mzee Mlatindura, huyu mzee Sei, na huyu bibi ya Mdhama, watu Ruto ndiye aliwateua. Uhuru aliteua yule Matthew, yule Njenga, yule mama kutoka Leshomo, kutoka Samburu, na mzee Yusuf Haji. Kwa hivyo alikuwa na watu yake ndani ya hiyo jopo kazi. Alikuwa yeye anashauriwa na wangemwarifu yale ambayo yalikuwa yanaendelea. Hata upande yangu vile vile ilikuwa na hivyo. Sasa walifanya kazi, walikuwa hakuji kuniuliza mimi au kwenda kumuuliza Uhuru. Yale kazi ambayo wamefanya independent, hawakuwa wanashurutishwa au wanaambiwa fanya hii na fanya hii. Kwa hivyo vile walifanya kwa Uhuru, walifanya kwangu, wakafanya kwa Ruto, kwa kila mtu. Baadaye lakini report baadaye ikaletwa kule Bomas na ikasomwa hadharani. Wakenya wakasikia yale mapendekezo ya hiyo jopo kazi. Baadaye tukazuru tena nchi yote tukiuliza maswali ya watu, na watu wakawa wanatoa maoni yao, na wakatumia hiyo maoni ambayo ilitokea na hiyo mjadala kutajirisha hiyo ripoti. Sasa wakaleta ripoti ya pili. Okay? Kwa hivyo yale ambayo wanasema ni udhuru, kwangu hawasemi haki. Wao walianza kupinga BBI hata kama ripoti ilikuwa haijatoka. Walianza yale ambayo wanasema sasa, walisema wakati ati hakuna haja ya hii mambo ya jopo kazi, hakuna haja ya wakati ati kuangalia mambo ya katiba, kuna nini, Wakenya wako na mambo mazito, Wakenya wako na mambo ya uchumi, kuangalia mambo ya ukosefu wa kazi na kadhalika. Kwa hivyo sio kigeni
ni maneno walianza kupinga kabla hawajaona ripoti. Sasa wanatafuta tu udhuru ya kupinga. Ndio. Asante. Labda bado tukiwa hapo kwa BBI, kuna wale wa Kenya ambao wamekataa kutenganisha BBI na siasa za 2022. Hawapingi, wengine hata hawaelewi ni nini iliyo haswa ndani ya ripoti ya BBI. Hata manufaa yenyewe hawataki kujua, sababu sisi jinsi tunavyofanya mambo kama wa Kenya, mimi kama nafuata baba, mimi vile baba amesema imekuwa hivyo. Labda tuangalie vile jinsi wa Kenya tunaweza atanisha BBI na siasa za 2022, sababu hata ilifika wakati ukasema wacheni kuona ni kama ni mimi Raila ambaye ndio naleta BBI, na vile tutaweza kuwasaidia ndio wajue haswa manufaa ya Wakenya ambao watapata kutoka kwa BBI. Na la pili nauliza hivi, sababu ofisi ya upinzani katika nchi yoyote huwa ni ya manufaa sana katika nchi ambayo ina demokrasia. Uliposalimiana na kiongozi wa nchi, kidogo ilionekana kama ofisi ya upinzani ilibaki wazi, na ikasemekana wakati hapa tumekuwa na ufisadi, hapo mbeleni ulikuwa unasimama na kupinga sana. Inaonekana kidogo upinzani katika nchi yetu ya Kenya iliegemea upande wa serikali. Sasa hata ambao watu walikuwa wanapigania haki za Wakenya wakabaki hawana mtu wa kuipigania. Hiyo sio haki, sio kweli. Ni kweli ya kwamba ofisi ya upinzani ni muhimu kwa kutetea demokrasia katika taifa. Manake vile ninavyojua, wakati wa mfumo wa siasa ya chama kimoja, Wakenya walihangaika sana. Walikuwa wale ambao wanataka kupinga wanashikwa, wanawekwa ndani. Lakini sasa tukapigania mpaka tukarejesha mfumo wa siasa yenye vyama vingi. Na baadaye, lakini ile ambayo tumeleta imeleta yani mbeleni, kabla ya hii katiba mpya tukaleta hii katiba mpya, imeleta system inaitwa ya urais, utawala ya urais, sio utawala ya ubunge. Hiyo tulikuwa tumeelewa zaidi, manake katika mfumo ya ubunge kuna kuwa na upande wa serikali na upande wa upinzani. Okay? Lakini katika hii mfumo tulileta hii ya presidential, inakuwa bunge kwa jumla iko tofauti na serikali. Yaani mawaziri wako ndani ya bunge. Sasa bunge inakuwa ni kama kiungo ya kipekee, independent. Kazi yake ni kuangalia serikali, yani the legislature is oversighting the executive. Sio tu ati upinzani peke yake, hata wabunge wa pande ya serikali kazi yao ni ku oversight. Manake parliament as institution oversight. Hiyo ndio wa Kenya bado wajalewa hii. Tofauti tuko naye hapa kulingana na ile katiba tulikuwa nayo hapo mbeleni. Okay? Sasa na hiyo inafanyika katika makamati ya bunge. Hizo makamati wengine vyama vya walio wengi wanakuwa na wajumbe wengi ndani yake, wengine upinzani na kadhalika. Sasa yale kile mimi nilikuwa nafanya, lakini mimi si mbunge, na ndio sababu sasa tunaweka ati kiongozi wa chama ya upinzani atakana awe kiongozi ya wachache katika bunge, the leader of the official opposition. Hiyo ni iko ndani ya BBI, wakati hii hayuko. Sasa mimi naongea, lakini sauti yangu iko nje, hapana iko ndani ya bunge. Siwezi kuleta mswada ndani ya bunge, nilikuwa tu kama napiga mbio la mgambo, na ati maneno yuko hapa, maneno yuko hapa. Sasa wakati ile ilikuwa nikiona kama kuna ufisadi, kufanya utafiti, mimi naita waandishi wa habari na mimi natoboa yale ambayo mimi nimeona. Sasa baada ya handshake, kwa mimi naweza chukua simu, nampigia Uhuru, namweleza hapa iko mbaya,
hapo iko mbaya. Naambia wabunge wangu vile vile waende kwa bunge peleke hiyo maneno. Sasa kwa mfano hii mambo ya Aror na Kimarer, nilimweleza ati iko mahali si mzuri. Mara ile ingine ilikuwa iko Itare Dam. Mimi niliongea juu ya Itare Dam. Lakini mara hii nilipiga simu na walichukua hatua ilikachukuliwa, hii ikasimamishwa. Kuona ile Tangatanga tuliposema ni bilioni 22, akasema hapana, ni bilioni 7 peke yake. Nasema bilioni 7 sio change ya mfuko ambayo nasema peke yake. Tangu tufanye handshake, watu wengi wanasema pesa zimekosekana. Amani iko, lakini biashara zikaanza kudidimia, tukakosa pesa. Sijui handshake ilikuja kwa mifuko ikabeba, pesa hakuna. Number 2, wale ambao wanapinga BBI wakiongozwa na kundi linaitwa Linda Katiba, ambapo nimewaona Mheshimiwa Martha Karua, wanasema huu si wakati wa kurekebisha katiba, timing. Na kwamba katiba ambayo tuko nayo ya mwaka wa 2010 haijatekelezwa kikamilifu. Kwa nini isitekelezwe kikamilifu badala kuibadilisha? Kwa hivyo wanasema kwamba watapinga marekebisho yote ambayo nyinyi mnapendekeza kwa katiba. Unajua tuko na demokrasia katika taifa letu. Ndio. Kwa hivyo huwezi kushurutisha watu, lazima wakubaliane na wewe kwa kimaoni kwa mambo kama hii ya kubadilisha kwa katiba. Wao wanasema wanapinga ati katiba haijatekelezwa. Sasa wanauliza kwa sababu gani katiba haijatekelezwa? BBI inasema ati kuna eneo zingine ambayo katiba haijatekelezwa. Kuna eneo zingine ambayo kuna maripoti ambayo zilichapishwa vilevile haijatekelezwa. Kwa mfano TGRC report, kwa mfano Ndungu Land Commission report, kwa mfano Kriegler report. Hizi zote ziko ndani ya BBI. Nasema ati BBI ikipita mpaka hizi report zote ziwe implemented ndani ya miezi 6. Okay? Kwa hivyo hao hawelewi. Wanasema kuna hata hizi ni vifungu vya katiba ambayo nasema zijatekelezwa, inasemekana mpaka zitekelezwe ndani ya siku kadhaa. Halafu kuna sheria zingine ambayo zimebuniwa ambazo zilikuwa haziko, na zingine zinataka zirekebishwe. Yale yote yako pale. Kwa mfano kuna mswada ya kisheria 12 draft bills ambayo tayari zimeshaandikwa na wataalamu, ambayo BBI ikipita itapeleka kwa bunge ili bunge yapitishe. Lakini sasa hiyo kikundi ambayo nasema Linda Katiba wanajiita namna hiyo, wangekuwa vizuri kama wangekuwa ni watu ambaye maoni yao tu ambao wako independent kama civil society bila kuingizwa na kisiasa. Lakini ukiona picha yao wako na yule Faruk sasa unajiuliza sasa unagesia unakana mlango ya Tangatanga wameingia pande. Kwa hivyo si watu wako independent ambayo wanaangalia hiyo kitu ati wanapinga. Wani watu ambao wameingiza kisiasa kwa mlengo moja, na sisi tunawachukua wako pande hiyo pamoja na wale watu. Priority kwamba wakati kama huu taifa liko na janga la corona, si wakati wa kufanya marekebisho kwa katiba, na kwamba handshake ilivamia mifuko yetu tukakosa pesa. Naona corona ilipata sisi tukiwa ndani ya hii BBI. Corona
haikuleta BBI. Kwa hivyo hatuwezi kusimamisha BBI kwa sababu ya corona. Naona mwaka jana Oktoba Tanzania walifanya uchaguzi. Ndio. Hata nchi ya Marekani sio wamefanya uchaguzi. Hata Ghana juzi sio wamefanya uchaguzi. Kwa hivyo uweze kusema maisha inakoma sasa kwa sababu ya corona mpaka mambo mengine ziendelee. Wao wanasema ati ingefaa ati hii mambo ya BBI ngoja mpaka ifanye pamoja na uchaguzi wa 2022. Jiulize hilo swali. Hiyo kitu itawezekanaje? Unajua tayari Mkenya akona kura 6 ambaye anapiga. Ukienda pale uko unapiga kura ya MCA, ya mbunge, ya mama, ya senator, ya gavana na ya rais. Ni kura 6. Sasa ndio ongeza gini ya 7. Hiyo sitoshe. Hiyo ya 7 hiyo iko na maswali. Ndio kwa kama maswali 10. Aje wewe hii mambo ya kupanua vio hapa juu unakubaliana naye? Je, hii mambo ya judicial ombudsman unakubaliana naye? Je, hii mambo ya kuongeza viti vya kina mama katika Senate na kutaka na mama katika bunge wanakubali na kadhalika? Maswali 10 kwa mtu ambaye hajaenda kwa shule. Manake 40% ya watu wetu hawajui kuandika au kusoma. Mpaka iwe itakuwa anaambiwa hii swali iko namna hii, sema ni Dick, hii sema ni X. Mtu mmoja peke yake atachukua saa moja kupiga kura. Na polling station iko na watu 500. Utaka siku ngapi? Ndio hiyo uchaguzi ikushi. Yani wanasema ni kusema hawataki. Kuna swali ambalo labda wengi wanajiuliza kuhusu pesa. Ni pesa ngapi ambazo zitatumika kusimamia mambo ya BBI? Kuna wale walikuwa wanasema bilioni 2, wanasema bilioni 14. Kuna wale wanasema bado tuna shida na tume yetu ya uchaguzi. Haraka ni ya kwenda wapi? Jambo la kwanza. La pili, kuna watu wanasema lazima hiyo BBI ipite. Kwa nini Wakenya wanaambiwa ni lazima ipite? Wale ambao wana maoni tofauti si wakubalishwe pia wawe katika waseme ndio au la? Kwanza juu ya mambo ya tulio ya kwanza ya pesa, gharama. Mimi nimetembea juzi ati hapa Kenya unajulikana wakati wa kura, wakati ya mavuno. Watu wanaangalia mambo hii kuvuna, na ndio sababu gharama ya uchaguzi katika taifa letu ndio ya juu zaidi katika ulimwengu. Na juzi nitoa mfano, manake kuna shirika moja ya Kiamerikani ambaye imefanya utafiti ya gharama ya kufanya uchaguzi katika ulimwengu zote. Inaitwa IFES. Na wakatoa ripoti ya kwamba uchaguzi iko hali ya juu sana, gharama ya uchaguzi katika bara ya Afrika. Ukienda Marekani, uchaguzi kwa kura moja, yani mpigaji kura moja, Marekani inagharimu senti 50, 50 US cents. Senti 50, hiyo ni kama shilingi 50 Kenya. ya Kenya.
Sasa ndio zingine katika bara ya Ulaya inakuja senti 70, ikienda juu zaidi ni $1 per ballot. Sasa ikiwa kama ni bara ya Afrika, ingine zinaenda $3, kule Nigeria inakuwa $5, hapa Kenya inakuwa $7 moja. Sasa ukisema ati turudi kwa ile gharama ambayo ni kawaida, sema hata ni $1 tu, US ni 50 cents, sema $1 kwa ballot, na chukue kama uchaguzi uliopita tulikuwa na wapigaji kura milioni 19, sema milioni 20, chukua milioni 20 sasa mara $1, hiyo ni milioni 20. Milioni 20 inakuwa shilingi bilioni 2 peke yake, inatosha. Lakini iligharimu hapa bilioni 42. Hata ile marudio ya rais ambayo sisi hatukushiriki iligharimu bilioni 12. Nini, lakini haitakikani ipite bilioni 5. Okay? Yeah, hiyo ndio ukweli. Labda kuna swali ambalo mwenzangu Jeff Kuria ameuliza, hasa la pesa na lazima BBI ipite, na kuna wanahisi kwamba hata mkutano ambao ulifanyika Sagana wakati MCA waliambiwa watapatiwa car grant, wanasema ni itaanza pale, na nikaona hata ukisema haikuwa vile, lakini watu wanaona kwa nini wapewe sasa corruption kitu. Hakuna mtu amesema lazima BBI ipite. BBI itapita kama Wakenya wanataka, Wakenya kama hawataki haitapita. Sisi tunasema ni BBI imekuja kurekebisha mambo ambayo yalikuwa zimeenda tenge na kusaidia Wakenya. Kuna wale ambayo wanaleta porojo na propaganda kwa sababu madhumuni yao ni 2022. Au hawataki kuona chochote na kwa pale na BBI ni kati yao na 2022. Hawataki mabadiliko ya utawala, wanataka warithi hali ya utawala wakati huo kama viko namna hii, waende pale wakalie. Sasa ukileta hii mfumo ambao unaleta vio vingine, waziri mkuu, naibu wake, hiyo hawataki hiyo. Wanake hawataki kuwajibika kwa Wakenya. Sisi tunasema ati ni kitu mzuri wa Kenya, lakini tunataka kuongea na Wakenya, kuwasawishi. Ile ambayo rais alisema juzi, rais hakutangaza hiyo ati alipenda. Aliulizwa na wale ma MCS, wanake wamekuwa wakidai, wamekuwa wakiuliza sasa miaka 5 ati wabunge wanapata, mbona sisi tumekatazwa? Sio kila mara wanaiga ati sisi tuko bunge hapa na wale wako kule Nairobi, wakisema ati wanasafiri ni distance kubwa kwenda huko. Sisi basi wakipata 7 sisi tupate 2. Mimi nafikiri hiyo ndio rais aliangalia. Ati jamaa wameuliza hii mara mingi sana na akaitikia. Angefanya hivyo hata bila BBI. Angefanya bila BBI. Sasa watu nisema atio unarushwa. Hata kama umehonga ma MCS wapitishe, itapitaje kwa wananchi? Si bado itakuja kupigwa kura wananchi. Kwa hivyo sisi tunajua ati hii ni hatua ya kwanza, lakini hatua muhimu zaidi ni siku ile ya debe, na tutaenda ground kwa wananchi, tuongee na wao, tuwashawishi ili waweze kuelewa manufaa ambayo inakuja na BBI.
Tuangalie swala lingine sasa, kuhusu labda uhusiano kati ya jamii ya Wajaluo na Wakikuyu. Mwaka 2002 baada ya uchaguzi, Wakikuyu walikuita Jaba, shujaa. Sijui nini kilifanyika baadaye, sijui kama bado wewe ni shujaa kwao. Unafikiria ni kwa nini kuna baadhi ya watu kutoka Mlima Kenya ambao hawakupendi? Unafikiria ni kwa nini Bwana Odinga hupendwi na jamii nzima ya Wakikuyu licha ya kwamba walikuita Jamba? Mimi sina shida na watu jamaa wa Kikuyu. Mimi niko na Wakikuyu marafiki wengi sana. Na Wakikuyu na hata Wajaluo wamekushikana kwa mara mingi. Wakati wa vita dhidi ya ukoloni, yule umoja, unaona hii KANU ilipoleta ikasema ni chama ya Wajaluo na Wakikuyu. Wale wengine wakalenda kwa KADU. Hiyo ndio utaona uchaguzi wa 63. Hiyo utaona vile kura ilipigwa Kenya hii. Lakini walileta taifa pamoja na uhuru ikapatikana. Walisimama pamoja. Baadaye hii mambo ya ukabila, nyama ikaanza kumea. Vile ilimea katika nchi zingine, Nigeria, huko Ghana, huko Zambia, kila mahali katika bara la Afrika, ijapokuwa Tanzania peke yake. Ni Mwalimu Nyerere aliua hiyo mnyama. Hii mambo ya ukabila ni ugonjwa ya wasomi. Ethnicity is the disease of the elite who in the competition for the resources of the country revert to their ethnic background. Hawa ndio walileta hii mambo, wakaenda kwa mzee atio, hawa jamaa wanaonekana wanataka kuchukua serikali kutoka kwa nyumba ya Mumbi. Sasa anwa nyumba tuungane pamoja. Kule ndio, hiyo ni msingi ya ukabila. Ilianza huko. Yes. Na ikaleta sasa watu wa KADU ambao walikuwa ni upinzani, wakaja kaingia kwa KANU na wakateka nyara. Na wakachukua KANU kabisa. Baadaye KADU ndio ikakuja ikatawala. Ikaja kuja na kuwa Nyayo ambaye alikuwa chairman ya KADU, Ngala, huyu Matano akawa ndio Secretary General, Munoko, Tipis, wakachukua KANU kuendelea mpaka sasa. Baadaye watu wa KANU wakawa wako nje, hata mpaka wale ambao waliwalika kina Kibaki wakapigwa teke. Nakuta wakati tulikuwa napigania sasa, ukaleta Ford na Kibaki kaleka DP, tulikuwa na Matiba na Kibaki na Kimani Wanyoike na hii group yote walikuwa katika upinzani. Okay? Lakini tukaenda katika uchaguzi wa 92 tukasambaratika. Sasa Nyayo akapita hapa, Kibaki, Matiba iko hapa, Kibaki na Jaramogi. Okay? 97 tukaenda tena. Kibaki ako pande ile, mimi niko pande hii, Wamalwa, Charity, tukapigwa tena. Lakini kura yangu kichukua yangu na Kibaki peke yake ilikuwa imeshinda ya Moi. Lakini tulikuwa tumesambaratika. Ni sababu tu wakati nikaona kama tunarudi tena ya 92 na 97, kasema pana. Mimi nikasema Kibaki tosha. Wakasema ati Wajaluo hawezi kupiga kura kwa Mkikuyu kwa sababu ya yale maneno ilifanyika kwa Mboya na Jaramogi. Lakini mimi nikaenda nikaambia Wajaluo hakuna vita kati ya Wajaluo na Wakikuyu. Kati ya Jaramogi na Kenyatta ilikuwa mambo ya mashamba. It was ideological. Haikuwa ukabila. Manake wafuasi wa Jaramogi wakati walikuwa ni Bildad Kagia, akina Viki Wachira,
na Jedi Kali na kadhalika. Wafuasi ya Kenyatta ilikuwa ni Tom Mboya mkubwa zaidi. Kwa hivyo kasema haikuwa ni mambo ya ukabila. Nikamwambia vile Jaramogi alitoa Kibaki Makerere, akaleta yeye hapa, akaweka yeye kama executive officer ya KANU, akalipa mshahara yake kwa miaka 2, akamnunulia gari. Nikamwambia huyo Kibaki ni mtoto wa Jaramogi. Wajaluo walipigia Kibaki kura 98.5%. Orengo alikuwa vile vile anawania viti vya urais. Kule kwake Ugenya, yeye alipata kura 5,000, Kibaki alipata kura 27,000. Alimshinda huko nini. Hiyo ilimaliza mambo ya ukabila. Shida ilikuwa kutokea baada ya Kibaki kupata ajali, na wale ambao walikuwa kando yake wakaanza kukataa mambo ya ile MOU tulikuwa tumeweka. Wakaanza kuona Raila sasa ni adui. Tukaenda kule Bomas, wakakataa ile katiba ambayo wengi walikuwa wanataka. Tukaenda kwa ile kampeni ya chungwa na ndizi. Ndio sasa wakaleta sasa mambo ati mimi napinga. Na hiyo ndio ikaleta tofauti kati yetu. Kwa sababu tukaenda tukasimama na Kibaki 207. Kama haingekuwa hivyo, hatungefika huko. Sasa baada ya haya wakaleta hiyo vita ikatokea. Watu waliwawa. Na vile watu waliwawa kila mtu sinajua. Watu yangu ndio walipigwa. Si unajua. Alafu kufika ni wale ambao walichoma watu vile vile wanajulikana. Sasa hii mambo ya ICC, mimi na Kibaki tulisema tusipeleke watu wetu kule Hague. Kofi Annan alikuja akatambia sisi, never, don't allow your people to be taken to Hague. Manake ile kule ni nchi ambayo hazina system zinaenda huko. Nikamwambia tukapeleka mswada kwa bunge na Kiraitu Murungi. Mimi na Kibaki tulikuwa pale tukishawishi wabunge wapige kura tubuni tribunal hapa. Walikataa. Wakaimba ati don't be vague, let's go to Hague. Sasa wakaenda Hague. Baadaye wanaanza kusema Raila ndiye amepeleka wao kwa kule Hague. Naona hiyo tena imetumiwa kwa ile kampeni ya 2013 kuchafua, kuleta sumu kwa wananchi. Ati Raila ndiye anataka vijana wapelekwe wapi? Hague. Na Raila ndiye alikuwa anataka, anakataa wasipelekwe Hague. Sasa wakati mimi tuliposhinda 202 na Kibaki, tukapeleka Kibaki Othaya, tukapita Githurai, tukapita mtu China na Bendera, tukaenda Kenol, tukaingia Murang'a, Sagana, tukaenda huko Karatina, Mkurweni, mpaka Othaya. Kila mahali watu walikuwa wanataka kuona Raila. Mtongoria Jamba. Kwa hivyo wanasema mimi niko na marafiki wengi sana wa Kikuyu. Unaona mimi na Matiba na Rubia tulinyanyaswa na Nyayo mpaka tukapelekwa ndani. Matiba akaumia huko na Rubia. Kila mara kwa mara mimi nakuwa naendaga kwa Matiba hapo Kenol. Hapo inaitwa Embassy House. Hapo Murang'a. Tunakaa toka asubuhi mpaka jioni. Naenda naye mpaka kule Kahuhia, pale ambaye alizaliwa. Na tuko unajua mimi uhusiano na Kikuyu ni deep. Watoto yangu Fidel amelioa huko. Shiru. Jioni ya huyu ameoa pale kwa Gachukia. Wamboi.
niko naye hapa. Kwa hivyo nikaenda kule, naenda kwa Dhoni. Nani kwa Dhoni? Tutachukua tu muda mdogo tu, turudi pande nyingine ya studio. Tukirudi na wenzetu tutaendelea, bwana mheshimiwa. Sawa. Kana nini uranyururia? Eno ndo ukenia hau. Na ciaria kwa ni mamena